Na mtazamaji, shukran kwa kusalia nasi. Karibu tena. Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya Nyanza na Rift Valley wamefufua wito kwa maeneo hayo mawili kushirikiana kisiasa. Wakiongozwa na gavana wa Uasin Gishu Jonathan B, viongozi hao wamesema jamii hizo mbili zinafurahia urafiki wa kisiasa ambao unapaswa kuimarishwa kwa ajili ya ustawi wa eneo hilo. B alikuwa akizungumza katika hafla ya kuchangisha pesa huko Kipkaren ambako aliandamana na viongozi wengine, miongoni mwao waziri wa habari, teknolojia ya mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo. Huyu hapa Achola Simon na kina cha taarifa hiyo. Tulitoka Egypt. Nyinyi mlijenga, baada kujenga pyramids tukapata nyinyi tukapata river. Kufika hapo mkakwama kwa mtoni, sisi tukaona tuende kwa mlima. Lakini sisi ni watu moja tu. Kutoka hapa mpaka Kisumu ni karibu sana. So ile upendo yetu irudi. Mimi naomba kwa unyenyekevu tushirikiane, tufanye kazi na county government na tufanye kazi pamoja na national government. Uchaguzi tulifanya 2022. Tutarudi kwa uchaguzi 2027. Ile imebaki hapa katikati ni kushughulikia zile matatizo, zile changamoto ambazo zinakumba mwananchi ya kawaida.